hawa wazee na walemavu na watu mayatima ambayo ilikuwa inalipwa baada ya miezi 4, miezi 5, saa zingine miezi 6. Sasa kuanzia mwezi huu tulilipa kabla hatujalipa mishahara ya wafanyikazi wa serikali. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa sasa. We are going to make sure that the vulnerable, wale wazee wa miaka 70 na kusonga mbele na wale wengine, tutawashughulikia because they need support more than anybody else. Na ndio watu hawa provincial administration wataendelea hivyo. Na ya tatu, tulifanya kusajili wakulima kwa sababu tunataka kutumia kilimo kuondoa aibu ya njaa. Na nilisema hivyo. Mimi nataka niseme ya kwamba kuanzia tena wakati huu, we are going to tulisajili mapema mwaka huu, tukapata wakulima karibu milioni 5. Lakini kuna wengine hatukuwapata. So tunataka kumobilize, Bishop utatusaidia kanisani pia kueleza Wakristo wakulima, wajisajili, ndio tuwe na register, ndio tuwapatie mbolea, watusaidie kuzalisha chakula, wazalishe cash crops, tupate chakula, tuondoe njaa, na tuweke pesa katika mifuko yetu, tufukuze umaskini. That is our plan. Mimi nataka nishukuru wakulima wetu kwamba mwaka huu, kwa sababu ya mpango tuliweka, na mpango yetu ilikuwa tatu. Mpango ya kwanza ilikuwa na maombi kwa Mungu. Tulienda pale Nyayo Stadium, tukaomba. Wengine wakatuchekelea. Tukasema mpango yetu ya pili ni kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa inaiswa 7,000, sasa tumefikisha 2,500. Na tunasambaza kwa wakulima wote. Na kwa sababu Mungu alitubarikia na mvua mwaka huu, na tukapatiana mbolea, wakulima kwa sababu ni wazalendo, wamelima kuzidi ile walilima mwaka uliopita, wamelima ekari 1,200 mpya. Na tukiketi hapa kanisani, hata yale magazeti, unajua magazeti wamekuwa wakitulima sana, oh sijui nini, nimeona leo